Habari kila mtu, mko vipi? Natumai mko salama. Mimi pia nipo vizuri sana. Katika video nitakuonyesha kuandaa samaki Apollo kwa kukaanga wamefungwa mchanganyiko. Angalia video. Pia jiandikishe kwenye channel yetu kusaidia kuongeza ufikiaji wa video hii. Tunahitaji kusafisha samaki Apollo tulioleta kama hii, tukiondoa safu ya nje na pia kutoa matumbo yake, kisha tuoshe vizuri. Ikiwezekana tutumia manjano, ni nzuri sana. Manjano huondoa bakteria yoyote iliyopo, hivyo ni ya manufaa sana kwa afya. Unaweza kuona. Toa maoni yako kuhusu uoto huu mzuri. Pia tafadhali toa maoni kuhusu nchi gani unayotazama video hii na unijulishe. Hii inaniwezesha kuelewa mbali gani video yangu inafika. Natumai nyote mtaendelea kuunga mkono channel yetu kama vivyo hivyo. Tunahitaji kuweka samaki katika njia hii kwenye sufuria. Kutumia viungo. Hii inaruhusu viungo kuingia ndani kwa kina na kufanya kuwa na ladha nzuri na harufu nzuri. Pia, kwa kuwa tunafunga katika mchanganyiko wa crispy mzuri na kukaanga hadi kuwa rangi ya dhahabu, harufu na ladha zitashikilia vizuri na kufanya iwe tamu kabisa. Sifa zangu kusikia kuhusu hili kuna kufanya utake kulila mara moja. Tunahitaji kusafisha vizuri na kutumia manjano. Wakati tulipokuwa tukifanya video, kulikuwa na usumbufu mdogo. Hii ni sawa. Na kuandaa viungo, hebu kwanza tuongeze kidogo kidogo pasta ya tangawizi na vitunguu na kisha tunapaswa pia kuongeza pasta ya pilipili baada ya kuongezea na kuchanganya vizuri. Zaidi ya hayo, tunahitaji kuongeza chumvi ya kutosha. Baada ya kuongeza chumvi, chukua mayai 12 na uyachanganye pia. Pia tunapaswa kuongeza garam masala inayohitajika kwenye mchanganyiko huu. Changanya vizuri kama hii na kuipatia samaki hutoa uwazi mzuri. Ikiwa tutatumia mayai 2 hadi 3, mchanganyiko huu wa viungo utaweza kushikilia vizuri. Tunahitaji kuichanganya kabla ya kukaanga samaki, kisha itakuwa na ladha nzuri. Kwa njia hii, paka mchanganyiko wa viungo kwa kina kutoka juu hadi chini. Andaa kabisa na uweke kando. Baada ya kupaka mchanganyiko wa viungo kwa kina, kuhakikisha kila sehemu imefunikwa, tunahitaji kwa makini kuweka korianda mpya na yenye harufu nzuri na majani ya curry juu ya samaki na kufunga kwa upole katika kitambaa kabla ya kukaanga.
Kwa njia hii, korianda na majani ya curry yatafunga vizuri kwenye samaki na kufanya iwe na ladha tamu. Inapaswa kufungwa kwa nguvu kama hii. Sasa imechemka, tumeiweka nje na kuiweka kwenye sufuria. Hebu tuanze kwa kusema kweli, tuanze shairi. Baada ya kuweka kwenye sufuria, weka kiasi kidogo cha mafuta kwa upole, kisha endelea kukaanga kwa upole. Itakuwa tayari kabisa na tayari kutumikia ndani ya takriban dakika 15 hadi 20. Kwa njia hii, wakati wa kuweka anageuza kwa uangalifu. Na kweli tayari tumefanya hivyo mara moja. Inapaswa kukaangwa kwa upole kama hii. Tena, tuligeuza samaki kwa uangalifu sana na polepole, na kuongeza mafuta kwa upole tena. Kisha tutajua harufu nzuri hakika inakuja. Samaki iko huru kabisa. Tutaiweka wazi na kukuonyesha. Umeona sivyo? Jinsi walivyokaangwa kabisa. Pia, harufu nzuri inatoka kwa samaki hawa. Unaona jinsi wanavyokwenda kwa mpangilio mzuri. Unapaswa pia kujaribu hivi. Baada ya kujaribu, tujulishe jinsi ladha ilivyo kwa kutoa maoni. Pia, usisahau kupenda video hii na kujiandikisha kwenye channel yetu. Pia, usisahau kutujulisha unatazama video hii kutoka wapi. Kutoa maoni kutatusaidia kuelewa video yetu imefika mbali vipi. Unataka aina gani ya video? Toa maoni kwetu na kulingana na maoni yako tutatengeneza video. Hii ni Friends. Usisahau kutoa maoni jinsi ulivyojisikia kuhusu video hii. Tunatumai utaunga mkono channel yetu kama hii. Asante. Nakupenda. Kwaheri.